Wakuu, acha ni wachanue. Ukiwa hoteli unafanya security kwa reception, unafanya unasimama ngapo kwa lobby ya hoteli. So, mimi nikaona mzungu na demu wa Afrika. Demu waga wamekuja. So, unafaa kuwauliza kama ni guest wanaishi hapo. Juu malaya mapoko huwa waruhusiwi sana kuingia huko ndani. So, mimi nishaendea huyo demu. Huyo demu sikuwa imuona hiyo hoteli. Namuuliza ni aje. Amerileta juu ananiambia, "This is my husband." Sijui aga nini. I will complain about. Nikamwambia pole. Nilikuwa tu nauliza, sija kuona hii kwa hii nini. We, kumbe demu sijui alienda wakafanya na nini na huyo jamaa. Akapigwa na akanyang'anywa mpaka passport. Na huyo jamaa akaleta hiyo passport hapo. Uyo dem, unajua sasa na maibu alinitusia mpaka anataka kucomplain juu yangu. Kumbe hata alikuwa anakuja kuuza nini huko. Hii live jo, noma. Dem ananikujia ananiambia, "Brother," analia, "Brother, you know, I was beaten." Nikamuuliza sasa unapigwa na mzee wako. Ananiambia, "It's not my husband, agado." Nikamuuliza sasa kitu ya kwanza ulinidanganya, unaona? Hiyo sasa, hiyo ni makosa moja. Mimi sana na mimi nikajua hapa lazima nimpige steak. Juna yeye alikuwa anataka kulipiga. Na ni maskini tu kama mimi anateseka. Nikajua huyu nitampiga steak pia. Nikamwambia sasa hapa tunakuitia polisi kwanza. Juu umeingia huku na nguvu nini? Akanibembeleza. Baadaye sisi ndio tume hold passport yake. Akaniambia ati, "I know you are also coming from Africa." Kwanza nikamwambia mimi si Mwafrika. Akaniangalia zile za umbwa, wacha ujinga. Nikamwambia mimi si Mwafrika kwanza. Usiniite Mwafrika za ile uko na shida. Ushanipita hapa na madharau ndio unaniita Mwafrika tena saa hii. Baadaye nilikuja kumsaidia nikamwambia usiwahi kuja hivyo. Ukiona Mwafrika muheshimu. Unaona? Sisi hatuko hapa na chuki ama nini. Mimi nilikuwa nataka kukusaidia. Ningekuonyesha venye utaingia huko. Lakini unanidharau. Anyway, sini life. Watu wanachukia. Kwanza wacha hao. Maniga wao Black America. Nilikosea siku nyingine kwa hoteli nikamuuliza mmoja hapo, "Which country of Africa are you coming?" Hapo si ndio nilikosea sana. We. Huo jamaa aliniletea shida. Ananiambia, "Do you see me like an African?" Ayayay. Aliongea ile kiniga yote. Nikamuomba msamaha. Nikamwambia, "Mkuu, nikiona mtu mweusi tumetoka Afrika." Akaniambia, "Don't compare me with Africa na yeye." Hao ni maniga hao. Hata ndio wanachukiwa huko na wazungu saa zingine. I hate them sana. Wengi wao ni wabaya sana. Wana roho mbaya sana. Mtu wako na experience yao atuchapie. Wanachukia watu weusi pia. Na ni weusi. Sasa unachukia. Si ni kama unajichukia wewe mwenyewe.